lazima urauke asubuhi. First lazima ukue na roho. Unaweza pata customers rude kwa kibanda. Vitu kama hizo lazima uteke. Hii biashara inataka ukue umilivu. Juu kuna saa zingine kuna kauka. Pesa kulipa kibanda peke yake unakosa. Unakosa pesa kulipa kibanda, unakosa pesa kukula. Kama roho ni ndogo unapata kufunga bizi. Kuwa na imani kesho utauza. Usikouza leo kesho utauza.